miche ambayo tumepanda siku ya leo, tumepata ufadhili kutoka kwa Vincent Munywoki Foundation ambao wametupatia takribani miche 2000 ambayo tumeweza kupanda, zingine hapa na zingine tukapatia hata machifu wetu na manaibu wao na pia wananchi waweze kwenda kupanda manyumbani. Leo kama sub county tumeweza kupanda katika kila administrative unit, kwa maofisi za machifu na manaibu na SEC's offices tumeweza kupanda miche huko leo, tukihimiza pia wakaaji wetu kufanya vile. Tunatambua kwamba miti ina umuhimu katika kutunza mazingira, na mazingira haya tunayahitaji leo na hata kwa vizazi vijavyo. Tumepanda miche 3000 na tukaweza kupanda ingine 500 katika St. Francis of Assisi. Kama kundi la Vincent Munywoki Foundation, tumehimiza watu endelea kupanda miti kama tulivyo ulizwa na rais wetu tupande miti. Kama kundi tumepanda miti karibu 10,000 kwa sasa yenye tumedistribute in different places na watu tofauti tofauti. Dr. Vincent Munywoki mubeano ndwa kwithia nuna tunengie mitingi lile la kanisa na na tunakesa asuo tuibanda mitino na tuikulia nikenda maende kwa dhimika na indi na wandu mengi mose ngale kanyesu ya utere sinikenda hivitu atavenesia kwithia enzi yaitu nile ya enzio.